Ngunam nusuruni amu hafadhinu watukufu mdungao televizyon ya Toifa. Na wasirisima leshiani zimadamu mwikao lezapange tanrfa bariatu yoku wa leo. Bandari ya matoifa isfiti liha sibabu mataha ya shishwa unamro. Harumwe tanrfa bariatu ini, ruso mlaguliani zuzachulanziani ya husu na isporu harumwe mahamili ya azali asumani. Namkaribu. Bandari ya matoifa Ahmed Abdal Abderrahman kaisi ziya ufisiliha. Na uyo mengoni mwe bandari ihasibilwao na maji maunda haruma bahari lihindi. Hussein Mahamud na Dhulkarnain Yusuf maelezo ya Felistina Razafison. Mromlibovu wa mjini Mtsamdu ushuku harumwe bandari na rjuwe huka. Ini de bandari njibovu ilio haruma ya masuwa yatu. Hasibabu ya umuro unu isenra na huja ya mtsanga. Uvahano zmarkabu zidemedze wao, vani de uvahano umuro na ibahari ya parana. Mtsanga de ulo mwengi vavu. Markabu kazis para hudemea haunafasi. Mashababi wani wasbu wa mtsanga unu, nazijitahadi zao zini zauri mfano wahazi antusuhu moni mwa bahari nzima. Uvando moja wa ibandari vurengo zombo desifanya uhazizini huto walbaho uzi vili ya mtsanga ushuke harmo ibandari. Unu mguruguru na garijibwavu desifanya uhazizini. Hazisifanyishi hao kila mwaha vua ya hishuka tazbua. Harmo uvandre markabu ngati tizidemedzao bahari ya hivu wana markabu atiti wo kensi monsi mpaka bahari ijaye ivode wahe yao uju. Harma mkabala markabu zvingaus konteneris demedzao madzami paka iparohana. Wantu wabuwao mtsanga kawasielewa mana nchini warengwao haudzitu. Kaisi nyangu haoju ushindobu wa maguni 40 ya mtsanga mana kavasi vahano vwa uhensi. Donc wasi jamar sibua. Kawar harali, orang kembali embar buat bel ba atau wan bauhens. Asal bauhens selera dojo dungguan bionau baru tuwe. Awak nak somia? Anu munful shoban. Mana ni pendek siapa di poriu? Mana poriu kawasan ini jamar kab milibone zakun jam bilawa. Ile fitia tekum. Wahai se, warbe ma bauhens. Sumpah sumpah ngono kesta blujur futu poru askaris tu menembar liba horse futu awo. Ya kola zimuhazi ini itulashime ilivwate na mana kaisi nyangu haljua lakali ne waifanyao hahutuma ini wanazrobo waenshi. Sedia, wala kasi tumenibara zifanya hazi mgamba rilibwa na antwa njina. Besi profiteri futuwe, parumore mamana kawasa hazi, urazi ya burano kabure, behi hatuwa ardenu mambianu, ambata ubanu wa uwenzi. Neko asili libere mbarso wenzi. Bandari ya mtsamdu wekewa yode mtu ajuwao abu wa mtsanga, mana kayabaliziwa atajeli ukia wana magari wa shashi de wala wavani. Mfutulio wa mwiso wa ibandari ufanyishia ina mahakumi. Moro ukausiki harumwa markabu ya kontener harumwa ibandari ya matoifa Ahmed Abdal Abderrahman ukuwa ijimwa husheli wa infumonsi. Inishtu za kontener ya kasika moro hasibabu mauzi ya mwenge ya kaparana. Haba hati njema moro unu uzima kawafanya hasara. Abo directement disambar kabun abo ti pare telefoni ya chef de bord ilomba dako markabunu aese ajili ona zo operation babo dan confirmer ba no wa problemu ya kavania moro haruma ilinginga titi ya unyuma be moro wo o situasika haruma 5 minuti ne wan fo maîtriser. Façon il rapport wa sirnayo ya wenyo wa fanyi rapport yao wa renesa donc yo déjà ici confirmé na wasira ha asubuhi bani tungamana na o commandant du port adjoint Rishuka o do pilot rasa rende constaté wa hanu moro wa kasika mbaba uja do yar mo projecteur ula wa origine des projecteurs ya lingi ya nyuma ya wa wazi videti na de wasi osito waijiri mprongo urdeyo wasiri fanyare kuru kozepu wasu wahira washuka fason bojanayo makati mprongo yejiri
ne wahiriwa washuka waja constate déjà ja paramba déjà au moro maîtriser parce que kaya kantongo nziro façon adisuri deni ya moro markabun yani ya hijirika lazumu tongozino ntwa zirenga ala légère wakati singe har mumva wesuha ifumo vili yini tarehe 30 ya mwezi wa me shamashash komor shafili hanao na huana na wade wanso wafanya utunduzi wa swiha wa bure harmwe lijumba la ziro la mpomoni. Itongesa matwabibu yani ya tundu zedi ya wanchumia. Nehani Yusuf Irfan Haidar wakahadhur matalazuz ya Felistina Razafison. Isha mashini shuwa nolishuwa hamsa anda wa maegipsien wabu wambawa ya huwasa idamu jula wanchu walo na mawade yansu. Shamashash komorshini uzunguhash saidie walo na tambu uzansu. Mahajana wakade mwali, mahaunu wataanla mwaka diharu maljumba la zihiro la mpomoni hahujotunda janibia wawo walio na wade ramwambia novani. Mawade kao kayasu nkosa vawa walio na mawade ya roho, ya sukari na yangina. Jitahadizini pia dihautashia wanchwani waspare makao harma imbawa iwasawo idamu moroni. Huja ritunde madeka onge na wadi wa sukari hauzatasi uzahaju ne mabadi ya dunga awo ya roho ya koutu ngeza ende hata iminyize zere ili rijuweza nongozo na kabula ngeza ila eka nge fazi yoka ya angaliwa na kabula nyizi mga muhifadhi ya keka deharma ifazi ya hedi ya lizi yondo muhimu wa hatu keto kamyezi mwa mumbaye ya wasudiho shange jukiri ya fanya tartibu ni madoktori mateknisye ya home zenongozozi homo ata wasudie faziyo bayo fazi zero fagarombo myezi mwa zenongozi virendo nduwa wastafidi wa mrefaida mnongozi fanya oko ya asosiasyo inu inu asosiasyo kawori panga hasibabu nde maegipsi kando wa resaidi ya esantri ya dializi halafu ambako nge bidu mpanga asosiasyo njere ngerele myezi mwa jela zazir fanyo pezo kasi mwa fanya gratu chezo sigazi za mali wala kartina mali shangarombodu wa ma bayer defo wa hensi ya komoro ntipia waje wa saidie zenogozinu nani mrujo kawanzo ya dere haruma asosiasyon bayo tia ima doktori bayi gena haki ya jia dere ntipia wa dere iliri ke namba wa hunu anjuari ke namba wa mali namba wa angazija ili warengeze releve hizo lutunda zenogozinu kawaka wa shashu wantuikao wakota hawajue zisu hazao wanchuwa huwa kavani wajivi wa ivo ikao suhazao zangali wa buri. Ni katika miaka mba de 300 betaka beni wa mitavao suri plaskam. Tunula thamana mujanga zikia. Nisamilu wanzao jurnalistu wa tuja. Pio wabu wajivi wa wano laka. Nifurai mba sinikali rizu wa wajwa. Kusha marabani sinikali ya kuhu. Nwa higi hali ya khayi kamba mizu. Iruzu maisha tu na maradhi ya tu na wala. Inti wakati unu wasasi bumba wanzima tu ya huo saidamu ya undwa na idaula ya Egyptu irengao zidwamana zonti pia. Inimba wa muhimu jula wawo walona mawade yansu. Risindele netanfu habari ya tuini. Wakala wa eskuti ya Tanzani bwana Musa Sultan alahikiwa na wana shama wapangezi skuti hununzuani. Harmwesha nza shandege shawani arengwa hashe unasheulila. Hadbina Atman au katitwa wilu wakahadhu na rudunge maelezo zaidi. Haiba na bashasha na mzinio ya shiskutu di alahikiwa wakala wa iskutu ala wa harmu ya jamhuri ya mungani ya Tanzania bwana Musa Sultan Janda harmwesha nza shandege shawani. Ziara yake hununzuani de husho shadidisha mshirikiano baina ya ziskutu za hunukomor na Tanzania. Wakala unu katika furaha zake namna ikao de alahikiwa. Najisikia furaha sana kukaribishwa Komoro katika kisiwa cha Anjun. Kwa hiyo afraivo ala arengwa harmo isiwa sha tushimsha nzuani. Nimefurahia sana mapokezi yenu. Na najua nitajifunza vingi sana kutoka kwenu. Na nyinyi mtajifunza vingi kutoka kwangu. Ziskutu za nzuani, wajivi wa haivo ikao, huwasili ya udhoma na unu, itotongesa mabadili ya na mafikra, namna ya lazimani waendrese ziskutu. Praharlo na yosoni mwa mjini kambadira mrese viharmo mchisu wa shanzuani, balta harme komor, yu ya nyengi. Mana
karako jambia su kwamba imuvuma ya skutu ini itwenda taende pare harma maende lorde ya nitarenge na wanchu kwamba wasila wa harma dunia la wanya walioho warje wajorone wavo ini frahani yengi hatuju wasi wa Nzwani, wasi wa Komor na wavo sivoshele ya marhaba wanchu ikawa mbade walio maduama na harma skutu ini hunu Komoru, harma wezombeli wazidi mahaba na nyanzo ya huka mbarishinir pari partenaria nyengi na wanyao maskutu ikawa mbade walio mbali skutu ya Shandra, Barakani, Nyantranga na Mironsi ni wakarenga fuvu vani Skutu itrungwa na bwana Biden Powell, hamadhumuni ya upanga umwana sujai, ranguma hamititi ile ajue inamna ato vita nao na ya maraya. Haumal detan fabari ya tuini, maurudhelu rakamambia nizu harmu izmada. Hausherehi mahamili ya yezi, risi mvingani maonez juhudi zafanyiwa na uraisi Azali Asumani harmu uvande wa espor. Narunge ya mapicha ya ORTC maelezo ya Lainati Darahima. Ranguma ha 2006, Rais Azali Asumani asenda mbio hautashia ya mashababi watavuhe harma malangazo ya spur. Huwasuliahe harma yezi atashia waziri wa mashababi nena wa ispori wafanye hazi mauride huunra yitere ya sima hahusaidiwa na isirkali ya Komor. Kayalata wakati, isirkali izidi uhenrambio hahutashia ushababi ukefetri. Harmo mwiji wankoki, mfalume anrisa hurengeleza ishanza shaboli shampira wa mundru. Kazi ya vani shama shampira wa mundru shakomori. Shuwaswili hamara ya handra harma ini rongolwao kudafri. Dehujua tuhuka maha 2006 shamashini desha kubaliwa shangia harme kaf. Zini zanrisa rangu imara ya handra bwana Azali Asumani aka harme yezi na waye asenrambio yispori yenrembeli. Zihazi za hurengeleza imikabala mbal na mbal harmo mwiji wa wani ispori isenra na huengedzeha hahusaidiwa na Rais Azali Asumani ile ijue yenrembeli. Na hii nukto inu watukufu dirahatimisha kabisa tanfabari ya tuini na uregiari mnanizeni zimadamuhi mwikao dezake ipanga. Bandari ya Mataifa isifitiliha sibabu mataha ya shishua onamro. Harmu itarifa habari ya tuini, mwono zozikao dezachi wanziani ya husuna espor, harmu ima hamili ya yezi ya Azali Asumani. Na mviti barna majinjema na suhanjema na ukumwe mwa wakhair na baraka ya Rabbul Alamina na mkwahiri.